na mashabiki wa mpira nchini wana mpango wa kwenda kwa Mkapa Dar es Salaam. Jeshi la polisi limepokea taarifa hizo za kiintelijensia na tumezifanyia kazi, tutawapa mashabiki hao escort ya kwenda da na ulinzi wakashangilie mpira huo na kawape support Yanga, na baadaye tutawapa ulinzi wa kurudi hapa Ruvuma ili waendelee na mavuno. Tunataka hawa mashabiki wanaotoka kwenye mkoa wetu wa Ruvuma wanaoenda kuishangilia Yanga waende kwa usalama na warudi kwa usalama, wawe na amani, na ikiwezekana huko njiani hata wakikamatwa sijui wamesimamishwa, wapite tu wafike kwa Mkapa. Ndio maana tunataka escort, yani kibidi tuwapa tena kimulimuli, wafike haraka salama na warudi salama. Kwa hiyo yani ile ni ushwari. Kwani unapomuona rais anapenda na escort au mkuu mkoa anakwenda, maana yake kuna hali mbaya. Yaani ile ni mbwembwe zetu kuhakikisha kwamba wanafika salama. Wao wanashangilia. Yaani hamna hata traffic ya kusimamisha njiani huko. Akisimamisha tu kuna traffic mle ndani. Bendera Yanga na traffic yuko mle ndani. Inaonekana wewe ni mwananchi. Mimi ni Taifa Star. Sawa. Kwa kuwa sasa ni jambo la kitaifa tunalozungumzia. Pengine mara nyingi tunawaona mashabiki wanakwenda huko. Unafikiri sasa kwa nini sasa hivi mmeona kwamba kuna haja ya kuwasindikiza, lakini vile vile nyinyi kama jeshi la polisi mnazungumziaje mchezo wa kesho kutwa ambao Yanga wanakwenda kutengeneza historia nyingine? Mashabiki wasimama mbele. Sio kama mashabiki. Kama tu wazalendo. Kwenye hilo la kwanza, kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kwa timu ya Yanga kufika finali. Kwa hiyo katika mkoa wetu sisi huko ni wapenzi. Na nyinyi mnajua tulikuwa na majimaji hapa. Wapenzi wazuri wa mpira. Kwa hiyo tunao wapenzi wazuri wa mpira. Kwa hiyo tunataka hawa wapenzi wetu washangilie na wewe na amani katika kushangilia. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kwamba tunataka wafike salama, wafike kweli na washangilie na warudi salama bila changamoto yoyote. Na kuelekea kwenye huu mchezo wa Yanga, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tutasimamia ulinzi kwenye maeneo yote yanayoonyesha mpira, kwenye baa zote, kwenye kumbi zote za starehe, hata kwenye vibanda umiza, kuhakikisha kila mmoja anauona mpira clear na anashangilia vizuri na anaiombea Yanga kuhakikisha kwamba inashinda. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Ruvuma waje waangalie mpira, na sisi polisi katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza polisi jamii nzuri, tumewatengenezea ukumbi wa polisi mesi pale. Utakuwa na TV kubwa sana na mpira utaonyeshwa pale. Kwa hiyo karibuni sana. Asante.